Nikiwa kama kijana nafurahika na nafarijika namna ambavyo mnaendelea kutumia asilimia nne yetu kama vijana mkiendelea kutuwezesha. Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwapongeza sana sana vijana wenzetu hawa. Vijana wamefanya jambo kubwa, wamefanya ubunifu, wameona namna ya kutumia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali katika kujiwekeza na kuanzisha miradi mbalimbali ya kiuchumi. Mlichokifanya kinaenda kusaidia kuboresha pato la mtu mmoja mmoja, lakini pia kama sehemu ya ajira. Niwaambie mmefanya jambo kubwa, jambo zuri, na nyinyi ni vijana wabunifu na wazalendo. Ongereni sana, jipongezeni sana kwenu tena. Tuendelee kukilea kikundi chetu, na pale ambapo atakamilisha marejesho na kule tathmini ikimaliza, tuendelee namna ya kuwapa mikopo mikubwa zaidi ili waendelee kufanya mambo mazuri na makubwa sana. Lakini pia kwa vijana wenzangu ambao bado hamjafanya, tuendelee kujifunza kutokana na kazi kubwa na nzuri ambayo wenzetu wameifanya. Tutumie fursa za serikali katika kujiajiri na sio kukaa tu kama vijana tukawa mzigo na kukosa shughuli ya kufanya. Kikundi hiki kilianza kikiwa na mtaji wa shilingi milioni 2,500,000 uliopatikana kwa michango ya wanachama. Lakini baadaye kikundi kiliwezeshwa mkopo na halmashauri mwaka 2022-23 shilingi milioni 10 zilizowezesha kuongeza mtaji wa mzunguko wa ununuzi wa mifugo aina zote ikiwa ni ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kikundi kimekuwa mfano wa vijana wengine kujifunza shughuli za ujasiriamali wa mifugo. Mwenge umeleta uhamasishaji mkubwa kwenye kata yetu hii, hasa kwa vijana, kwa sababu kumekuwa na mwitikio mdogo sana wa vijana kujitokeza kwa ajili ya pesa zile za halmashauri. Kwa kweli tumewezeshwa, tumefanya biashara, hata hapa tulikofikia tumeshafanikiwa kwa kiwango kikubwa na biashara zetu zimesonga mbele, lakini pia tumesababisha maendeleo mazuri kwenye kijiji chetu. Hakika mabadiliko ni makubwa. Tunajisikia vizuri, tunajisikia amani. Ni kwa mara ya kwanza Mwenge kufika kwenye eneo hili, hasa kwenye kata hii. Kwa hiyo tunajivunia. Tumefurahia, tumesikia habari ya kwamba kuna fungu limetengwa kwenye halmashauri kwa lengo la sisi vijana kutunufaisha katika sekta ya kujiajiri wenyewe. Kwa sababu tunaona sasa hivi sisi kama vijana swala la ajira limekuwa ni shida sana. Kujaribu kuangalia vijana wenzetu wengi sasa hivi wasomi wapo, lakini swala la ajira limekuwa ni changamoto. Sasa badala ya kujihusisha na mambo ya kutegemea mpango wa kuajiriwa, ni vyema tukaingia kwenye sekta ya kujiajiri wenyewe badala ya kutegemea mlango mmoja wa kuajiriwa. Kwa hiyo tunaona kama rais wetu Mama Samia amefanya kazi ya ziada na amefanya jambo jema sana sisi kama vijana kutupa mlango wa pili wa kuweza kujiajiri badala ya kutegemea mlango mmoja wa kuajiriwa. Nafurahi sana kwa ajili ya vijana ambao wanajiboresha, kwa sababu huyu mambo ya kusuzua ndio anatoa umasikini hapa. Wanachunga, wanaenda biashara yao, hii ndio uchungaji, wanalima kuliko kuzurazura kijijini ofiofi. Ni kwamba tu niwaombe nao waunge kikundi kingine wasiweze kwenda kuiba kijijini.